alikuwa anapanda. Yaani ukiona mechi ambayo Shabalala anapanda, ukimona Kapombe anapanda, hiyo mechi lazima afe mtu. Na hichi kilichokuja kitokea. Yaani kama utaweza kumzuia Shabalala na Kapombe kupanda, kuna asilimia kubwa sana mechi ikawa ngumu. Lakini ukiona hawa wanapanda, hawa winga huku wanapanda namba 3 na namba 2, yaani wewe lazima ufe. Na kilichotokea leo ndio hicho. Huwa anazungumza na kusema ya kwamba unapojisifu una mbio na umwangalie pia anayekukimbiza. Je, labda ruvu shooting nje ya kucheza pasipo kuheshimu Simba, lakini kuna sehemu kadhaa ambapo walikuwa na madhaifu yapo. Ya, madhaifu walikuwa nayo kidogo, madhaifu walikuwa nayo kidogo lakini sio makubwa sana. Madhaifu walikuwa nayo kidogo, madhaifu waliokuwa nayo kikubwa mimi naweza nikasema ni ile kujiamini. Kwamba unacheza na Simba lakini unajiamini kwa overconfidence. Yaani kuna kujiamini alafu kuna overconfidence, yani kujiamini kwa kupitiliza. Kwa hiyo wao walijiamini kwa kupitiliza. Wakiona kwamba hii nchechemea Simba ambao matokeo tuliyopata ya kusale na timu jinsi zinavyocheza nao mara sale mara nini, wakajua na wao wanaweza kaambulia hicho kitu. Kwa hiyo kocha wao aliwaambia, aliwajenga kabisa kwenye hiyo mentality kwamba twendeni tukapishane, tucheze mpira wa spidi tuwafunge. Lakini kitu alichokosea kwamba unaenda kucheza mpira wa spidi na Simba na mpira wa kukubali kwamba tupishane, huku ukitumaini Simba na wachezaji wazuri zaidi wenye mentality nzuri zaidi ya mpira. Kuna mtu mmoja anaitwa The Brain Man Chama, unaelewa, ni mtu ambaye mtulivu sana akiwa kwenye mpira kwenye 18. Kwa hiyo walisahau hivyo vitu vyote, wao wakafikiria tu kwenda tushambulie na sisi twende tukapate matokeo. Wamemsahau Boko huyu ambaye ni top scorer katika msimu, nafikiri msimu uliopita, nafikiri alikuwa top scorer John Boko. Kwa hiyo wamesahau kabisa kuona kwamba Boko wa kawaida. Kwa hiyo wakaingia uwanjani na pressure kubwa ya kutaka matokeo. Kwa hiyo akawa amepigwa zile tatu za haraka haraka. Kipindi cha kwanza kikaisha, kipindi cha pili pia wakaingia kwa kushambulia. Kweli tulizofika kidogo baada ya kumtoa Kanuti, baada ya kupata majeruhi na Enonga, sababu ya Enonga kidogo ilituzofisha. Lakini tuliweza kumaintain kukaa sawa na tukaweza kupata goli lingine la 4. Baada ya mechi kuisha, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno ya kwamba kama mwalimu Boniface Charles Mkwasa amekuwa na ameshindwa ni namna gani ya kucheza na hivi virabu vikubwa nchini. Ah.